Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu Tan Business Channel Online Television, na mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Sasa kwenye kipindi chetu cha leo nitaongelea kuhusu jinsi ya kutengeneza bajeti ya biashara. Bajeti ya biashara ni kitu muhimu sana katika biashara zetu. Sasa kuna umuhimu wa kutengeneza hizo bajeti. Ingawa ninafahamu baadhi ya wafanyabiashara hawatengenezi bajeti. Kwa hiyo wanaendesha biashara zao bila ya kuwa na bajeti. Sasa labda kwanza nielezee kwa kifupi bajeti ni kitu gani. Bajeti kwa Kiingereza wanasema ni financial plan. Yaani ni mpango ambao umetengenezwa katika mwelekeo wa kifedha. Sasa kwa nini tunatengeneza bajeti? Kama nilivyosema, bajeti ni plani au ni mpango. Na mipango au plani zote zinatengenezwa kwa madhumuni ya kufanikisha kufikia malengo ambayo yanakuwa yamewekwa. Kwa hiyo ina maana kuwa kunakuwa na malengo yamewekwa. Sasa ili kuweza kufikia malengo ndipo ambapo inapotengenezwa plani. Na hii plani ndio inakuwa kama ni document au ni mwongozo wa kuhakikisha kuwa wahusika wanafanikiwa kufikia malengo yaliyowekwa. Sasa inapotengenezwa hiyo plani inakuwa na mambo mengi sana, lakini mwishoni huku wanajaribu kufanya kuweka utabiri au kuweka makisio ya kifedha. Sasa hayo makisio ya kifedha ndio ambacho ndio kitu tunaita ndio budget. Kwa kifupi ni kuwa budget ni sehemu ya plan au ya mpango. Isipokuwa yenyewe tu ni kuwa imewekwa katika lugha ya kifedha. Ndio maana inaitwa financial plan. Sasa utaratibu ukoje? Kwanza kabisa kwenye biashara lazima kuwe na malengo. Na mara nyingi malengo ya biashara, lengo kuu linakuwa ni biashara kupata faida. Kwa sababu kama biashara haipati faida, ina maana haiwezi ikadumu. Kama kila mwaka kwa mfano unapata hasara, mwisho hiyo biashara itafilisika. Kwa hiyo swala la kupata faida kwenye biashara ni la muhimu sana. Sasa kama lengo ni kupata biashara kupata faida, inabidi tutengeneze plani ambayo itakayofanikisha upatikanaji wa faida ya biashara. Sasa hiyo plani ndio hiki kitu kinaitwa budget. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu hata kwenye swala la faida usemi tu kuwa nataka biashara yangu ipate faida. Sio sawa. Kwa sababu inabidi useme mwaka huu unataka tupate faida kiasi gani. Sasa ukishasema tunataka kupata faida kiasi gani, sasa ndio hapo inapokuja swala, je, tufanye nini ili tuweze kufikia hilo lengo la kupata faida kiasi fulani. Kwa hiyo sasa hapo inabidi kutengeneza mipango au programs mbalimbali na kuweka mikakati na kufuatilia utekelezaji wa hizo programs na mikakati. Sasa kwa hiyo kwenye bajeti kuna sehemu kuu 3 hivi ambazo ni za muhimu sana. Kwanza ni swala la mapato. Pili ni swala la matumizi. Na 3 ni swala la faida. Kwa sababu faida inatokana na tofauti kati ya mapato na matumizi. Ukiwa na mapato makubwa kuliko matumizi, ndipo inapatikana faida. Na inapotokea unakuwa na matumizi makubwa kuliko mapato, hapo ndio inapatikana hasara. Sasa tunafanya nini? Tumeshasema kuwa tunataka tupate faida kiasi fulani. Kwa hiyo sasa inabidi tuanze na upande wa mapato. Kuhakikisha kuwa tunapata mapato ya kutosha ambayo yanaweza yakabeba mzigo wa gharama na hatimaye tukapata faida. Sasa kwenye mapato kuna mambo mengi. Kuna mambo yanayohusiana na wateja, lazima uwe na wateja wa kutosha.
Lakini pia kuna swala la bidhaa, lazima bidhaa zako ziwe zinauzika au ziwe zinapendwa na wateja. Lakini kuna masuala ya kuhamasisha wateja. Kwa hiyo kuna masuala mbalimbali ambapo inabidi yafanyike ili kusudi tuweze kupata mapato ya kutosha. Kwa hiyo kwenye bajeti inakuwa tumeshafanya vitu wanaita assumption. Tunakuwa tumefanya kama tunafikiria kuwa hivi vitu vitatendeka. Kwa hiyo sasa mambo yote ambayo yatachangia kufanikisha upatikanaji wa mapato ya kutosha inabidi yawe yamewekwa kwenye hiyo plani au ambapo baadaye inakuwa kwenye bajeti. Hatua ya pili sasa ni ya matumizi. Unaweza ukapata mapato makubwa sana, lakini kama matumizi yako yanakwenda bila kueleweka, inaweza ikatafuna hata hayo mapato na mwisho wa siku mkapata hasara. Sasa kwenye upande wa matumizi, kwenye budget inabidi tunaweka viwango. Kwa maana kuwa hiki isizidi kiasi hiki, hiki inabidi kisizidi hiki, tunapanga kiasi. Yaani tunapanga kila matumizi yanatakiwa yanawekwa ambayo hayatakuwa na athari kwenye upatikanaji wa faida ya biashara. Kwa sasa hapo ndio tunapokuwa tumepanga matumizi. Sasa haitoshi kupanga tu matumizi kwa hiki tutatumia shilingi hii shilingi ngapi. Kuna swala la ufuatiliaji. Lazima kuwe na ufuatiliaji. Kwa maana kuwa unaweka utaratibu, labda kila mwezi au kila wiki tunakuwa tumeweka kwa gharama zetu kwa wiki zinatakiwa ziwe hivi. Gharama zetu kwa mwezi zinatakiwa ziwe hivi. Sasa kila inapofika mwisho wa wiki tunajaribu kuangalia, je, gharama zetu zimefuatana na tulivyoweka kwenye bajeti? Ikifika mwisho wa mwezi nao ni hivyo hivyo. Kama inaonekana gharama zinazidi viwango vilivyoweka kwenye bajeti, inabidi hatua zichukuliwe kurekebisha hayo mambo. Lakini wakati mwingine inawezekana labda biashara imepanuka sana, sasa matumizi lazima yaongezeke. Sasa hapo hatuwezi kusema mbona tumezidi bajeti. Sasa hapo tunasema tunarekebisha ile bajeti yetu ili iweze kuendana na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo upande wa matumizi inabidi kuwa makini sana kuhakikisha kuwa hatuzidi viwango vilivyokuwa vimewekwa kwenye bajeti. Sasa unapokuwa umefanikiwa kupata mapato ya kutosha na unapokuwa umefanikiwa kudhibiti matumizi yako, mwisho wa siku unaweza kukuta hata ile faida ambayo ulikuwa unaitarajia utaipata. Kwa hiyo ni muhimu sana kwanza kutengeneza bajeti ambayo kwa Kiingereza wanasema inakuwa realistic, yani bajeti ambayo ni halisi. Usitengeneze bajeti ya kujionyesha tu, ya kusema tunataka tufanye hiki wakati unajua pengine uwezo hamna. Kwa hiyo tutengeneze bajeti ambayo inaweza ikatekelezeka. Lakini namba 2 ni kuhakikisha kweli ufuatiliaji unafanyika wa hali ya juu ili hiyo bajeti iweze kufikiwa kama ilivyoainishwa. Na baada hapo sasa tutaangalia chini, yani hasa bottom line, kwenye faida tumepata kiasi gani na kuweza kuona wapi tulikosea, wapi tulikwenda sahihi na bajeti inayokuja tufanye nini. Naona nimeongea na kutosha kuhusiana na swala la kutengeneza bajeti kwa ajili ya biashara. Kama nilivyosema hapo awali, bajeti ni document ya muhimu sana ambayo inatumika kusaidia biashara ifikie malengo yake, lakini bajeti ni mfumo wa plani ambao umewekwa katika mfumo wa kifedha. Naona niishie hapo. Naomba muendelee kuangalia vipindi vyetu vya Dira ya Ujasiriamali vinavyoletwa kwenu na Tan Business Channel Online Television siku za Jumatatu mpaka Jumapili saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni mtangazaji wako wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena.